depuis quand t'as nous aussi? Ujambo mtazamaji, karibu katika kipindi cha leo. Kiswahili, kidato cha tatu, kipindi cha nne. Mada kuu ni vupisho, na mimi ni mwalimu wenu Sera Mamaitha, karibuni. Kwanza na lengo la somo letu mashabaha, kwamba kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze, moja, kueleza muktasari ni nini, au vupisho. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza umuhimu wa muktasari. Tatu, ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza hatua za usomaji wa muktasari. Muktasari au vupisho ni nini? Ni study ambayo inakusaidia kubambanua au kuelewa unachokisoma na kuweza kuyadondoa mawazo makuu kwa muktasari huku ukidumisha kiini cha taarifa iliyomo katika kifungu unachopewa kufupisha. Fupisho, kutoka na kufupisha. Ni study ambayo inakusaidia kupambanua na kuelewa unachokisoma na unaweza kuyadondoa mawazo makuu unayafupisha na kudumisha kiini cha taarifa iliyomo. Tuanze mwanzo kuangalia umuhimu wa muktasari, umuhimu wa ufupisho. Moja ni kwanza, ujuzi wake huweza kutumiwa kuandalia kumbukumbu za mikutano. Katika mikutano ambayo inazungumziwa ni mengi sana. Kwa hivyo ujuzi wa ufupisho inakupa uwezo wa kutumia kuandalia kumbukumbu za mikutano. Muhimu wa muktasari. Pili ni kwamba ni study muhimu ambayo inaweza kukupa ujuzi wa kufanya kazi ya uhariri. Tatu ni kwamba husaidia kupunguza muda ambao mtu anatumia katika kusoma kifungu au habari fulani. Kazi iliyofupishwa inasomwa kwa haraka, inaeleweka kwa haraka iwapo mada kuu imezingatiwa. Kwa hivyo inasaidia kupunguza muda ambao mtu anatumia katika kusoma kifungu au habari fulani. Muhimu wa muktasari nne ni kwamba ukuza stadi ya kuweza kuelewa na kueleza taarifa uliyosoma kwa njia rahisi na fupi. Iwapo una uwezo wa kufupisha, iwe ni ufahamu, inakupa uwezo wa kuelewa na kueleza taarifa uliyosoma kwa njia rahisi na fupi. Baada ya kuangalia umuhimu wa fupisho, tuangalie hatua za ufupisho. Ni hatua gani mtu anachukua ili kufupisha kazi yake ama hatua za ufupisho? Mwanzo, unafaa soma taarifa uliopewa kwa makini. Jambo la kwanza ni kusoma taarifa uliopewa kwa makini. Jambo la pili ni kwamba ipitie taarifa ukiyanunua mambo makuu kwa vidokezo. Ipitie taarifa yako ukiyandondoa makuu kwa vidokezo. Jambo la tatu ni kwamba linganisha hoja na swali uliloulizwa. Ulinganishe hoja na swali uliloulizwa. Nne ni kwamba hakikisha kwamba hoja muhimu zote zipo. Hakikisha kwamba hoja muhimu zote zipo. Jambo lingine linalofuata ni kwamba unganisha hoja kwa maneno yako mwenyewe. Unganisha hoja kwa maneno yako mwenyewe. Kisha hakikisha kwamba hoja zako muhimu zipo zote, unganisha hoja kwa maneno yako mwenyewe. Jambo linalofuata ni kwamba hakikisha kwamba kuna mtiririko mzuri. Zingatia kwamba hoja zako kwa maneno yako mwenyewe zina mtiririko mzuri kulingana na taarifa. Jambo lingine ni kwamba hakikisha kuwa hoja zote ni muhimu zimezingatiwa. Lazima uhakikishe kwamba hoja zote muhimu zimezingatiwa. Lazima uzingatie kwamba hoja zako zote muhimu umezingatia. Jambo la mwisho la maana ni kwamba uzingatie kanuni zote za kisarufi katika uandishi wako umetumia ipasavyo.
uzingatie kanuni zote za kisarufi katika uandishi wako. Iwapo ni uapishaji, matumizi ya maneno, zingatia kanuni zote za kisarufi katika uandishi wako. Hiyo ni hatua unazofuata katika kufupishwa. Tanbihi ama jambo unafaa kujua ni kwamba kuna nakala chafu na nakala safi. Katika nakala chafu, hapa ni mahali pa kutayarisha majibu yako, unatayarisha. Kwa hivyo si lazima ikuwe ni safi, unatayarisha tu hoja zako, unaziandika. Kija kwa nakala safi, ni mahali pa kuandika jibu lako sahihi baada ya kuridhika na matayarisho yako. Kisha andika nakala chafu, upange hoja zako hapo, uandike. Kija kwa nakala safi, uandike jibu lako sahihi ukisharidhishwa na matayarisho yako. Kwa hivyo tumeangalia ufupisho na muktasari. Tukaangalia maana ya ufupisho, tukaangalia umuhimu wa ufupisho, tukaangalia hatua zinazofuatwa katika ufupisho. Kwa hivyo nataka tu ndumani nikafanya zoezi lifuatalo. Soma makala utakayoweza kupata hapo ulipo, kisha ujaribu kuyafupisha. Usome makala utakayoweza kupata hapo ulipo, kisha ujaribu kuyafupisha ukifuata hatua zote zenye nimesema za ufupisho. Kwa marejeleo zaidi kuhusu ufupisho ama muktasari, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB, kidato cha tatu, toleo la nne. Kufikia hapo, iwapo una swali, pendekezo au maoni, waweza kutuandikia ujumbe kwenye nambari iliyopo kwenye runinga, vile vile unaweza kupata kwenye mtandao Elimu TV. Kila la heri.